Moi, je me suis déjà fait vacciner. C'est pareil pour moi. Nous, personnel de santé et influenceurs, nous devons nous faire vacciner et sensibiliser nos proches et nos patients à faire comme nous pour être à l'abri des formes graves de la COVID-19. Alors, n'oublie pas de montrer l'importance du vaccin à chaque patient que tu recevras, mais aussi à tes proches. Notre pays dispose de plusieurs types de vaccins sûrs et fiables, utilisés ici en Afrique et partout dans le monde. La vaccination est gratuite. Alors, faisons-nous tous vacciner et continuons à respecter les gestes barrières afin de vaincre la COVID-19. Pour visiter notre site web www.pivrdecongo.cd. Ceci est un message du ministère de la Santé publique, hygiène et prévention, avec l'appui de ses partenaires sur le financement des l'USAID. Watazamaji wapendwa wa Moto TV, tunawashukuru kwani tena mmeungana nasi. Ni kipindi chanjo dhidi ya COVID-19 ambacho tena kimeingizana kwa sasa. Na kipindi hiki kinakuzungumzia kuhusu mambo ya chanjo, yani vaccine ya COVID-19 na umuhimu wa kupata chanjo hiyo. Na bila kuchelewa mtazamaji mpendwa, nitakupresente watu wenye tumekuwa nabo humu studio. Tumekuwa kwa upande wangu wa kuume na mganga moja kutoka chargé de sensibilisation kutoka Mondo, na kwa majina anaitwa Eric Kanyangara. Eric Kanyangara, jambo. Jambo mama journaliste. Ndio, kwa upande wa kushoto tunakuwa naye bwana Damul akiwa msemaji wa DPS antenne ya Butembo. Bwana Damul, jambo. Si jambo. Ndio, tunashukuru tena kwa kuwa umewasili tena katika studio yetu ya Moto TV kwa ajili ya kuzungumzia mambo yanayohusu chanjo ya COVID-19. Na mbele tuingilie mada yetu kwa siku ya leo, mtazamaji mpendwa, nimekuandalia kwanza kufata mambo ya vaccine gisi inaendeka ndani ya mji wa Butembo. Tutafata kwanza classement watu wenye walipataka deuxième dose wakati vaccine ilikuwa lancé ndani ya mji wa Butembo. Tufate kwa makini picha hizi ambazo wanatutilia. Nous sommes à l'hôpital général de référence de Kitatumba. Ici, les autorités sanitaires et administratives sont venues participer à la relance de la vaccination contre la COVID-19. Parmi elles, le maire de la ville de Butembo. C'était pour lui l'occasion de recevoir sa première dose. Dans son mot, il a appelé ses administrés à se faire vacciner pour se protéger contre cette maladie et limiter sa propagation. Je demande à tout un chacun de ne pas avoir peur. Ce n'est que un moyen pour que nous puissions lutter contre la maladie qui ne cesse de terrasser le monde. Et que ceux qui ont peur suivent mon exemple pour que nous puissions lutter ensemble contre la fameuse maladie que nous appelons la COVID-19. D'autres autorités se font vacciner par la suite. Ok, félicitations. Merci. Félicitations. Oh, nous allons nous reposer là-bas. Cette deuxième dose du vaccin contre la COVID-19 arrive après plusieurs semaines de rupture de stock. Le coordonnateur de la DPS rassure que passer le délai prescrit pour la prise de la deuxième dose n'a aucune incidence négative sur le système immunitaire de l'être humain. Il appelle les personnes déjà vaccinées à prendre leur deuxième dose sans aucune crainte. Donc justement, on vous a dit qu'on n'avait pas reçu assez de doses et qu'il y a même des calculs qui étaient faits en fonction de ceux qui avaient reçu la première. Et en principe, ceux-là n'y sont pas concernés. Donc on privilégie d'abord les gens qui avaient reçu la première dose. Et ceux qui veulent bien se faire vacciner pour recevoir la première, ben, ils vont attendre peut-être d'ici fin septembre ou le mois d'octobre, on aura encore un nouvel arrivage. Et en ce moment-là, on pourra les servir. Les coordonnateurs de la DPS évitent la population à se faire vacciner et demandent aux prestataires de santé de prêcher par exemple. La prise de la deuxième dose d'AstraZeneca commence ce lundi 23 août dans le 25 centres de vaccination choisis au départ dans la division provinciale de la santé antenne de Butembo. Mtazamaji mpendwa, umefata kwa lugha ya Kifaransa, na kwa wale ambao hawasikiake Kifaransa, ilikuwa ni watu ambao walikuwa washapata chanjo ya wakati ya mbele, wakati chanjo ilianziwa ndani ya mji wa Butembo.
na wanapata deuxième dose sababu ile vaccin AstraZeneca ilikuwa mtu anapata dose mbili. Na kama uko na question tumetia numero yetu pale, ni emission yenyiko interactive, tunachunga message zenu kwa ile numero yenyiko pale kwa ekran, mutufanyizie ma message ata ku WhatsApp, tuko en ligne, munaweza kutufanyia message tutaisoma. Na bila kuchelewa tutaongea naye bwana Damul, anaweza kutufasiria kwa kifupi picha hiyo ambazo tumeona watu fulani fulani ambao wamewaona wakipata vaccine ndani ya mji wa Butembo. Ndio asanti. Hapo naona viongozi mbalimbali kwa njia kwa kiongozi ya mgeni ya jiji la Butembo, yani Meya Mwabae Kiteli, ambaye alikuwa wa kwanza kuweza kupata chanjo hilo, na ni wakati watu waliweza wakapata doze la pili AstraZeneca na wazo likuwa kwa mwezi wa saba. Na hapo baada ya hapo wengine viongozi kulikuwa vile viongozi kama kiongozi wa kiafya, yani coordinator Gima Kelele, ambaye alikuwa akionyesha mfano mwema ya kwamba hakuna shida yoyote kwa wafanyakazi wote wa kiafya, kwa watu wote, raia wote, ya kwamba hakuna hata heka moja, hakuna shida yoyote kuweza kupata chanjo dhidi ya corona. Tunaona na vingine viongozi ambao vile walishindikiza hapo wa maservisi mbalimbali, na nakumbuka hata kulikuwa na wapasha habari ambao nao walionyesha mfano mwema kwa kuweza kupata hili chanjo, kwani kwa kuhimiza mzuri sharti uwe kielelezo. Ndio. Tunakushukuru, tunaingilia sasa mada yetu ya siku ya leo. Tumekuwa naye Eric Kanyangara akiwa chargé de sensibilisation ku Mondo, na unaweza kutupatia kwa kifupi hali ya vaccination, sababu katika vipindi vya mbele tulikuwa tumezungumzia tayari magonjwa, makazi yenye ziko kule, na ukatupatia ke mko na mastrategie za mpya zenye mlishatia. Sasa kwa siku ya leo, kulingana na ile strategie mobile ya kufuatilia watu kumanyumba ama kumakazi, unaweza kutupatia situation yenye mnakuwa nayo kumwezi ya Desemba wakati tulikuwa tunamaliza mwaka? Mina shukuru mara tena kwa kunipa neno, na mina shukuru wale wasikilizaji wote ambao iko naelea wakitufata, na vile na shukuru watu wote ambao iko nasikia mwito kuhusu chanjo ya kuchikinga na corona. Asante sana kwa swali. Siku ingine tulikuwa hapa tukielezea juu ya RD Santé Mondo, na nitaendelea kwanza kupresente RD Santé Mondo, maana wengine pia hawajui mahali RD Santé Mondo inapatikana. RD Santé Mondo ni mnamo mji wa Butembo, komine Kimemi, quartier Bunyoli. Ni kule ndipo kunapatikana RD Santé ya Mondo. Na wakati iliyopita nilisema kwamba watu kweli wiko nafika kupata chanjo ya corona virus, lakini watu walikuwa hawajaelewa zaidi sana. Lakini nashukuru sana kwa maana watu wameanza kuelewa, na hata kama sisi hatufiki, wengine wanakuya wenyewe bila kutafutiwa ama kukaziwa, wanafika wenyewe. Tangu le 1er janvier ama siku moja mwezi ya kwanza mwaka huu tuyo nao 2023, mpaka siku ya leo tumeweza kuvaksine 105 personnes. Kati yao mnapatikana 66 femmes ama wanawake, makumi sita na sita, wanaume ni 39 ama makumi tatu na tisa, na wote kwa jumla imekuwa 105 ama 105 person deja benye bamekuwa vaccine. Na hii inatuonesha kwamba watu wameanza kuelewa, sababu wakati nilikuwa hapa mwezi uliopita nilieleza kwamba kulikuwa matatizo ya kuweza kuelewa sirtu kwa watu wale ambao wanapatikana ndani ya RD Santé ya Mondo, wengine walikuwa hawajaelewa. Lakini kwa sasa idadi imeanza kupanda, na mimi najua kwamba tutaweza kumaliza mwezi
na idadi itakuwa imepanda zaidi kuliko hiyo ambayo nimeweza kupana. Ndio. Tunakushukuru umeweza kutupatia nombre ya watu wenye wamekuwa vaccine. Wanawake balikuwa wengi kushinda wanaume. Ndio. Na unafikiria hii inatokana na nini? Merci beaucoup kwa hiyo swali mara tena. Mimi naona kwamba wale ambao wameweza kuwa vaccine wanawake wamekuwa wengi sana zaidi, sababu nilisema hapa la fois passé kisi tunatumikisha strategie za kuweza kudecentre sur terrain ndani ya makundi, na wakati tuliweza kufika kati ya makundi tulitambua kitu kimoja kwamba idadi ya wanawake inakuwa nyingi sana. Na wakati tunasensibilize na wale wenye biko na moyo ya kuvunjika kwa upesi, tuliona kwamba ni wanawake, sababu waliona kwamba hatari iko na ni wao ndio wanapita mahali wanachezea katika uchafu, sijui wanafika mahali mbalimbali, alo wanakuwa na moyo ya kuvunjika zaidi sana, na wao ndio maana waliweza kufika wengi na kukua vaccine kushinda wale ambao ni wanaume. Zile strategies tulikuwa tukitumikisha wenye kulikuwa tukiona zaidi sana walikuwa wanawake, sababu makundi wanawake ndio wanakuwa wengi. Tunakushukuru. Na unaweza kuwa na message gani sasa kwa wanaume, sababu wangali wachache, unakuwa na message gani juu nabo waende kupata chanjo? Merci. Message kwa wanaume wote ni kuendelea kuambia kwamba chanjo ya coronavirus haikukuja juu ya wanawake, lakini ni kwa watu wote ambao wanaweza kukamatika na ugonjwa wa coronavirus. Na coronavirus haichagui kusema huyu ni mwanamke, huyu ni mtoto ama huyu ni mwanaume. Hapana. Ni ikapenda kukukamata ukuwe mwanamke, ukuwe mwanaume, vile ikakukamata. Lakini wanaume wanapasha kuja zaidi, sababu wakati watakuja zaidi tutaendelea ku idadi itaendelea kupanda ya watu ambao watakuwa wamepata chanjo. Ndio. Tunakushukuru, tunaelekea kwako bwana Damulo, lakini tunakumbusha mtazamaji kwamba unaweza kuwasiliana nasi ukitumia short message, unatufanyia SMS tutaisoma, ama unaweza kutuandikia kwa WhatsApp tutaweza vile kusoma message yako. Bwana Damulo, tunazungumzia na wewe ukiwa msemaji wa DPS, unaangalia hata maeneo mingi ama migao mingi ya afya, na tutazungumza nao kuhusu hali ya Musienene, sababu zone de santé ya Musienene pia inaonekana inakuwa na hiyo shida ya magonjwa ya corona, ya covid, ndio corona. Na unaweza kutupatia situation en général ya magonjwa ya corona ndani ya zone de santé ya Musienene? Ndio, asante. Nazungumzia juu ya mtaa wa afya wa Musienene, kwani ni wao ambao walikuwa waalikwa hata kama hawaonekane binafsi. Ni sisi tunahudumia hii eneo yote na tuna ripoti zote, ndio maana tunazungumzia hiyo mtaa wa afya wa Musienene. Tukikumbuka historia kidogo ya mtaa wa afya wa Musienene, ni moja wapo mitaa ya afya 34 za jimbo letu la Kivu la Kaskazini, na ina patikana katika territoire ya Lubero na katika sheferia ya Baswa. Na idadi ya wakaaji ambao wanapatikana katika huu mtaa wa afya ni 1138 na 76 kama wakaaji ambao wanapatikana katika mitaa ya afya, yani ma aire de santé 12 za huo hiyo mtaa ya afya ambao ni wa Musienene. Na wale ambao wanagojelewa kupata chanjo juu ya hii idadi ya raia yote ni 45.2%, yani wanakuwa wakaaji 16,062 719. Ni wale wote ambao wanangojelewa kupata chanjo wakiwa na umri tangu miaka 17 na kupanda juu. Na hapo tunakumbuka ya kwamba vijiji vitongoji ambavyo vinapatikana katika huu mtaa wa afya, yani mavilaji, inakuwa karibu 105, na wale ambao wanatusaidia kwa kuhimiza, ambao katika mradi wa
wa projet BA hata ambao wanatambulikana vizuri ni wa relais communautaire 100 na tukikumbuka hapo katika huu muradi wa kurahisisha chanjo kwa wakaaji yani muradi wa BEA kuna eneo mbili za kiafya ambazo zinatimiza huu muradi ni kama vile eneo la afya la Ivatama na vile eneo la afya la Mukongo ambazo zinatembelea zingine eneo zote hadi kueneza eneo za afya 12 na hapo tunakuwa na kuhusu uhimizaji kunakuwa njia mbalimbali za kupitiza habari za kiafya kunakuwa vile sawa shule 51 kunakuwa vile radio kunapatikana 5 katika mtaa wa afya wa Msijenene na vile makanisa kunapatikana 28 ambao wanahimiza vile wanatusaidia kwa kupitiza habari za kiafya na kwa wale wafadhili ambao wanapatikana katika hiyo eneo wanakuwa ine yani ma ONG local. Na kuhusu sasa hali ya ugonjwa wa corona katika hii eneo la Msienene katika mtaa wa afya wa Msienene kwa sasa tunapaswa tambua ya kwamba mtaa wa afya wa Msienene umo kati ya mitaa ya afya 5 ambazo zimeambukizwa sana na ugonjwa wa coronavirus baada ya Katwa ambayo inakamata nafasi ya kwanza na ya Butembo ambayo inakamata nafasi ya pili na ya Kiondo ambayo inakamata nafasi ya kufata na kunakuwa vile mtaa ya afya ya Msienene ambayo tangu ugonjwa uanze huko katika wilaya ya afya la Butembo yani tangia mwezi Julai mwaka 2022 kunapatikana wagonjwa 183 yani 183 nuvoka ambao wamepatikana katika kuna ugonjwa wa coronavirus na kati ya hao kulikuwa wale ambao waliweza wakapata nafu walikuwa karibuni 116 na wengine 223 waliweza wakatuacha kupitia huo ugonjwa. Hii ndio hali ya ugonjwa katika eneo mtaa wa afya wa Msienene. Sasa kila eneo ina wale ambao wanapatikana ndani ya mitaa mbalimbali. Ndio. Bwana Damul, tukiangalia hizi chiffres zenye unatoka kupana hapa hii 183 nuvoka, unaweza kutueleza miongoni mwao wa kati ya wanaume na wanawake wa wapi ndio wanakuwa wagonjwa wengi? Ndio. Kuhusu wale wagonjwa 183 kulikuwa wanaume 78 na wanawake walikuwa 105. Ni kusema wanawake waliugua sana huo ugonjwa wa corona kushindia wanaume. Ndio bwana Damul, sasa kwa sasa pia ndani ya zone de santé ya Msienene kunakuwa vile kupata chanjo? Ndio. Na chanjo inaendeka namna gani? Ndio, asante. Kwa sasa idadi ambayo tunayo ilikuwa imeonesha ya kwamba kuna watu zaidi ya 105 ambao wamepata chanjo zidi ya corona na ile ni juu ya wale wote ambao tunangojelea kwa kuweza kupata chanjo. Wakati tulisema ni 1062 ni kusema hatuya timiza hata 10% ya wale ambao tunangojelea kupata chanjo. Ni kusema watu ambao wamepata chanjo katika mtaa wa afya wa Msienene wangali wadogo sana kufatana na wale ambao tunangojelea. Sasa tukiingilia ndani ya mitaa ya eneo za afya ambazo zinatimiza hiyo proje, kuna vile kama eneo la afya la Ivatama kwa mwezi ambao tumemaliza yani mwezi wa Desemba mwaka 2022 iliweza ikakamata nafasi ya pili kati ya mitaa ya eneo za afya 7 ambazo zinapatikana katika mitaa ya afya 3 yani Butembo, Msienene na Katwa. Ndiyo.
ilikamata nafasi ya pili kisha Rwanda. Kwani Rwanda kwa mwezi moya iliwezi ka patia chanjo watu 447. Na nafasi ambayo ilifata ilikuwa Ivatama, yani hii ambayo inapatikana katika eneo la Musienene la Katolo. Iliwezi kaleta chanjo kwa watu 411. 411. Na hiyo ilikuwa nafasi ya pili. Na tukinguzia hata zingine nafasi, hata kama sio Musienene, Kivika alikamata nafasi ya tatu, iliwezi kaleta chanjo kwa watu 283 kwa mwezi huo wa 12. Na Vutete, tunakumbusha vile eneo ambazo zinatimiza hiyo proje. Vutete iliwezi kaleta chanjo kwa watu 254. Matanda, Erdi Sante Matanda kwa Basikila, waliweza wakaleta chanjo kwa watu 197. Mondo ambayo ilikamata nafasi ya tano, ambayo tunapatikana na mwakilishi wa hiyo eneo la afya, iliwezi kaleta chanjo kwa watu 229. Na kwa mwisho eneo la moja la Musienene, eneo la Mukongo, ambalo lilikuwa la mwisho, ambalo lilikamata nafasi ya mwisho, ilileta chanjo kwa watu wachache, watu 162. Na hiyo ambayo mnapatikana ngambo ya Vuinga huko, wanaenda nafasi nyingi, Masumu na kadhalika. Ndio. Bwana Damul, mbele ya kuendelesha mada yetu, tukiangalia pia Mkuki, tukibaki na dakika karibu 11 hivi, tungelifuata tena maimage zenye zinakuwa pale, tukiona pia askofu wa mji wa Butembo, askofu wa dioseze ya Butembo Beni akipata pia chanjo, na baada ya hapo sasa tutaendelea. L'évêque du diocèse de Butembo Beni, Monseigneur Sikulipaluk Melkisedek, a reçu sa première dose de vaccin contre la COVID-19 ce mardi 18 mai. À cette occasion, l'ordinaire des lieux a rassuré que le vaccin reste un moyen plus efficace pour se protéger contre le coronavirus. Ainsi, il appelle les personnes cibles à venir se faire vacciner. Grâce Kaniki. C'est ici aux cliniques universitaires de l'UCG que l'évêque du diocèse de Butembo Beni a reçu sa première dose de vaccin contre le coronavirus. Monseigneur Sikulipaluk Melkisedek dit recevoir ce vaccin pour donner l'exemple au vu du ministère qu'il exerce. Moi, je me sens très bien. Avec les ministères que j'exerce, le contact que je dois de voyages, tout cela, il faut que je me protège et protéger les autres. Bon, après, je suis venu librement parce que je crois que le vaccin, ce n'est pas le premier que je reçois depuis mon enfance. Depuis lors, j'en ai reçu bien d'autres avec le tout dernier, c'est avec l'Ebola. Là aussi, on l'a fait. Parce que vous voyez la dangerosité de cette épidémie. De son côté, l'abbé Athanase Volo-Boissandi, qui a à son tour reçu cette dose, a appelé les personnes du troisième âge à se faire vacciner. Je trouve le vaccin très opportun. D'abord, pour ma santé, mon âge, quand on a déjà plus de 70 ans, il faut avoir confiance au progrès de la médecine. Et depuis que nous avons eu le premier vaccin contre l'Ebola, aujourd'hui, je n'ai pas manqué d'accompagner mon évêque. Je ne pouvais pas manquer de ne pas venir. Et c'est pourquoi j'invite les autres aussi qui ont mon âge de venir se présenter, de recevoir la dose. C'est en date du 13 mai dernier que la vaccination contre la COVID-19 a été lancée à ville de Butembo. Bien que ce vaccin soit administré aux adultes et spécifiquement aux personnes âgées de plus de 55 ans, il reste volontaire. Votre certificat de vaccination.
Mtazamaji mpendwa, umeona mheshimiwa baba askofu akipata chanjo. Mkinande wanasemaka oh lukengerwa ubie omubunda bundirwa sikofu, ye mwenyewe anapata vaccine juu ya kujikinga na malali. Na mbele tuendelee, mtazamaji mpendwa, ningelipenda nikusomeshe kwanza message za watu ambao tumepata. Huyu anasema jambo juu ya nini vaccination haikuwe organize tena kwa watu wengi gisi vilikuwa mbele. Juu depuis que COVID ishaka punguka, batu bashaka waza ke vaccine haiko tena. Ile inakuwa message ya kwanza. Message ya pili inasema kupata vaccine ni ngapi? Quelquefois on veut taxer ceux qui ont besoin du vaccin contre COVID. Ile inakuwa message ya pili. Na message ya kufuata inasema jambo, nimependa nijue kama COVID ina tofauti na zingine marazi namna gani, kufuatana na gisi habatuambiake kama iko napunguka haitaishaka. Na ile inakuwa ni ma message zenye tunapata kwa wasikilizaji wetu ama watazamaji wetu ambao wanatufuata kwa sasa. Malheureusement kuna watu ambao hawakutueleza kama wanatufuata toka wapi, na hatutaweza kujua, bo peut-être wataweza kutupatia majina baadaye. Na kama uko natufuata sai pa Butembo, Musienene, hata na mahali pengine kote, bwana Damul, unaweza kuwa na nini ya kujibu kwa hizi message? Pia Eric atapata la kusema baadaye. Ndio, asante. Ndanchia kwa hiyo ya kuuliza kama chanjo, kupata chanjo au inaomba inakubidi kama ulipe pesa ama pana. Mm-hmm. Ndaweza nikahakikisha kwamba kupata chanjo hakuna malipo yoyote. Mm-hmm. Na hapo unakuwa na faida ya kuweza hata kusafiri bila tatizo yoyote. Hiyo ni kati ya faida za kupata chanjo, na hata kuna kwa zingine faida za kuweza kukikinga hata na hii gripe hii yote, hii magonjwa mingi mingi. Na ukifika kwa tuwa hata ya kubati mbaya unaambukizwa mara tena na hiki kiini kia corona, hautaweza ukaenda kitandani, hautaweza kufa forme grave. Hizi ndizo kati ya faida za kuweza kupata chanjo. Na chanjo iko tayari kila siku kwa vituo vya afya. Na gisi tuliweza tukasema kuna kweli mita eneo za afya ambazo zinapatikana zinatimiza hiyo muradi wa hiyo proje. Mm-hmm. Na hapo kuna kuwa sasa urahisi hata wakati we peke unajitambulisha, unakubali, unasema uko tayari kwa kuweza kupata chanjo, wanakuletea chanjo mahali ambapo uko. Hiyo ndiyo strategia muhimu sana, na kuweza kuonesha mara tena ya kwamba usiwezi kaleta tena vizuizi ukasema hauna wakati, hauna nini. Kama mnajitambulisha, mnakuwa kikundi, mnapatikana kati ya jiji la mtaa wa afya wa Butembo, katika mtaa wa afya wa Katwa, katika mtaa wa afya wa Msienene, utaweza ukajidadisha ama kujiripoti. Unaleta ripoti kwa kwenye kituo kia afya, na unaweza ukasema sisi nasi tunahitaji mafunzo, hata tunapenda tujue mengi juu ya ugonjwa wa corona na kuweza kupata chanjo la corona. Mm-hmm. Hapo tunaonesha kwamba katika siku ambazo zinakuja hapo tutaweza tukafika hata kuatua hii kikato itakuwa sawa vile vingine vikato ya watoto, itakuwa kila siku, na itakuwa kati ya kazi za kawaida za waganga. Mm-hmm. Na kuna kuwa kampani ya vaccination gisi unaweza kusema hapo tunatambulisha kwamba kumekuwa vile mipangilio kila miezi tatu wanaandaa kampeni la chanjo. Mm-hmm. Lakini baada ya kuchunguza hata urefu hiyo kampeni ya chanjo, tukiona watu matunda tunayopata wakati tuna organize makampeni za chanjo ni zichache sana kushindia hata wale ambao tumepata kwa Desemba, kwa mfano kama Rwanda. Mm-hmm. Donc ni kusema ni vitu ambavyo vinaomba kazi nyingi, vinakula pesa mingi, vinaomba kujitahidi sana. Mm-hmm. Lakini matunda haiko mazuri. Mm-hmm. Ndio, na hapo tunaonesha kwamba ni kweli kila miezi tatu kumeandaliwa
imesemeka ya kwamba kuna pasho andaliwa pambeni la chanjo, na nawaza kwa maandalizi ya sasa tunatarajia mara tena kwenye ingine kampeni, lakini hiyo strategia ya kuenda kwenye watu ni nzuri sana hata kushindia ya hiyo kampeni. Ndiyo. Kuna kuwa mtazamaji ambaye aliuliza sasa hii magonjwa inapishana na nini kwingine bwana Kanyangara, haitaishaka? Ili ni swali la mtazamaji ambaye anatupata. Asante sana, na mimi nadhani kujibu ule ambaye ametuma ujumbe. Nitaweza kujibu kama vile tuko naendelea tukisema katika kipindi hiki kia kuepuka ama kuwaelezea juu ya chanjo kuhusu coronavirusi. Sijui lengo yetu ya emisio ama ya kipindi hiki ni kupiganisha magonjwa ya corona. Ndiyo. Na tuko naendelea tukiambia kwa watu kwamba wakiweza kupata chanjo na magonjwa hii itaisha. Lakini wakati watakuwa wanaendelea kukatala kupata chanjo, vile magonjwa haiwezi kuisha. Lakini ni kutaka kusema nini? Mimi nataka kusema kusudi magonjwa iishe, tuna aplike kitu ambacho tunaita engagement communautaire. Wakati sisi wote tutaweza kupiganisha magonjwa kwa kupata chanjo, magonjwa itaisha. Lakini ama tukiendelea kukua na resistance ama tunakatala chanjo, sijui magonjwa itaisha namna gani. Lakini sisi sote tukajidone, tunasema tupate chanjo, magonjwa itaisha. Na haitaendelea vile. Na ndio maana, na ndio lengo ya kuweza kuleta chanjo ili magonjwa iishe. Ndio. Tunakushukuru bwana Kanyangara. Bwana Damul, tunaweza kukamata, tunakosidereke ilikuwa neno lake la mwisho, na wao tunakamata neno lako la mwisho sababu muda umekwenda kabisa. Ndio, neno langu la mwisho ilikuwa ya kutambulisha ya kwamba ugonjwa wa corona ungali hauyaisha. Na hiyo ugonjwa hata kila juma tunakuwa tukiyazungumzia, tukionyesha hali ya ugonjwa katika eneo za afya ambazo tunahudumia, hata katika jimbo nzima. Sawa vile juma ambayo tumemaliza imeonekana ya kwamba kuna mara tena kambili za ugonjwa wa corona katika mtaa wa afya wa Vuhovi. Ni kanza yenyewe kwa active zenye ambazo zilikuwa pembeni ya watu. Kuna wale ambao walishaambukizwa wanachunguzwa kupitia juma mbili kusudi wasije wakaambukiza watu wengine. Na hata ile ambayo ilitangulia ilionekana wazi ya kwamba kuna vile katika mtaa wa afya wa Butembo. Na kwa sasa ugonjwa unavuma, unajitukuza kwa inji ya China, ambao hata walifika hata kwa hatua ya Kofinema. Na wale ambao wamepata wale wamesaidiwa kuweza kutoona tena madhara sawa vile ambayo yalionekana mbele kwa inji ya Uchina, ni juu zaidi ya watu asilimia 80 wa karibuni washakapata chanjo. Na hiyo ndio ambayo inarahisisha hiyo ugonjwa kutoleta tena madhara mengi. Tunakushukuru bwana Damul, tunashukuru pia nyinyi watazamaji ambao umejiunga nasi kwa siku ya leo. Tunasema maswali yenu ama unakuwa tu na neno la kusema, namba ni ile, hata baada ya kipindi tunaweza kusoma message yako katika kipindi kinachokuja. Na watazamaji mnapotufuata mkiwa na maswali, usiwe na mashaka ya kuyatoa. Tunawashukuru na tunasema twende kupata chanjo sababu magonjwa yangali. Kama mtazamaji aliuliza magonjwa haitaishaka, wanasema magonjwa itaishaka sisi sote tukipata chanjo, ama watu wengi kati yetu wakipata chanjo, na ndipo tutaweza kujikinga zidi ya magonjwa. Tunawashukuru, tuonane katika kipindi kingine. Chao. Moi je me suis déjà fait vacciner. C'est pareil pour moi. Nous personnel de santé et influenceurs, nous devons nous faire vacciner et sensibiliser nos proches et nos patients à faire comme nous pour être à l'abri des formes graves de la COVID-19. Alors, n'oublie pas de montrer l'importance du vaccin à chaque patient que tu recevras, mais aussi à tes proches. Notre pays dispose de plusieurs types de vaccins sûrs et fiables, utilisés ici en Afrique et partout dans le monde. La vaccination est gratuite. Alors, faisons-nous tous vacciner et continuons à respecter les gestes barrières afin de vaincre la COVID-19. Visitez notre site web www.pivrdecongo.cd. Ceci est un message du ministère de la Santé publique, hygiène et prévention, avec l'appui de ses partenaires sur le financement des LUSAID.